uya kamugonga. He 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 he. If you are looking for wopo. Bara bachizo. Toka. Nataka. Kuna itraf kidogo. Inasumbua watu zaidi kote ulimwenguni. Kinajulikana kama vile the terrorist. Terrorist. Al-Qaeda. Al-Shabaab. Ar amigos na wengine mwingine we kwa mtego wa huyu sasa ni wa ni wa yeye umeme ni korai anavuta banki ndio shina keni akawekeliwa lion.